Mimi kama Kisii na regreti sana kusupport Gachagua. Ah. Kwa sababu hivi bila uoga. Saa hii president ni William Samoei Ruto akisaidiwa na Wambraila Amolo Odinga, ingine ni hot hair. Kisii, mimi nilikuwa timu Gachagua. Lakini sasa tumeconcede, tumeshindwa. Kesi imeisha. Gachagua waje aende nyumbani. Sia aende, Alisa enda. Sasa Gachagua ni jobless. Gachagua hana kazi. Acha ndoe nguo kwanza ndio uongeze. Gachagua hana security. Gachagua sasa tulijaribu kukutetea lakini tukashindwa. Hatuna la kufanya. Sasa message yangu ni hii kwa bwana Gachagua. Mimi kama Kisii alinunua Kisii yake. Bwana speaker unaweza ni protect. Mwaje uje maongeza fadhali. But I don't want to think about what I'm saying today. Leo nipata jibu 1100 katuni kachukua yote. Haya, katuni. Mimi kama Kisii na regret sana kusupport Gachagua. Ah. Kwa sababu mali ninakuanga sijai shindwa. Na kitu ingine, kama ningekuwa na kofia, ningefulia Raila Amolo Odinga. Kwa sababu gani? Hii ni kazi ya baba Raila Amolo Odinga. Gachagua alisema anapeleka Raila bondi. Alikuwa anaonea Raila 18. Sasa baba amemuonea na 21. Amempeleka nyumbani. Bwana, mimi nilikuwa napinga Raila Amolo Odinga hapa. Lakini sikujua huyu mzee anaweza kuwa na akili kama hii. Agwambo. Eh? Barao jibu la Raila. Gachagua. Eti Gachagua unasema eti unawekea Raila mitego. Kumbe wewe unajitega. Unajitega mpaka kwa hospitali. Unapatikana hospitali. Saa hii baba Bama anasoma Biblia. Anasoma vitabu zote. Wewe unamwagiwa dawa kwa hospitali. Mimi nataka nimwambie bwana rais. Hii kazi mnafanya na wambo ni kazi muhimu sana. Na mimi kutoka Jakaranda ninakuhakikishia. Wewe ni president mpaka 2032. Gachagua na Wakikuyu chipangeni tuwanyoroshe 2027. Na kama uko hapo unapinga Ruto, wewe ni pumbafu. Mimi sio pumbafu na piga Ruto bwana. Wewe ni pumbafu. Hata mimi. Kwa sababu gani? Sasa hii kama wewe ni Mkenya unaona Kenya inaendelea. Ruto wako anatengeneza Kenya bwana. Hakuna mtu anatengeneza Kenya hii kama Raila Amolo Odinga na Ruto. Hakuna swali. No swali sasa. Unauliza swali gani na tumepeleka Gachagua nyumbani? Unataka ni nini? Niwaulize wa Kenya. Maisha saa hii kwa inateremuka. Mahali tu Ruto unataka utusaidie ni upande wa elimu peke yake. Kama ni chakula ni unga ni 8 bob. Kama ni sukari ni 8 bob. Ni nini tena unataka? Wewe ng'ombe unasema Ruto sijui namna gani? Atoke Jakaranda. Nimesema hivi, kama uko hapa Jakaranda na unapinga Ruto, wewe ni pumbavu mara 100. Hautatusa Mr. Member Munyoko. Wewe ni pumbavu. Swali mema. Wewe ni pumbavu. Mr. Speaker, swali. Sasa waje nimalize nikisema hivi. Sasa ni vitu gani? Hiyo sana vitu. Bwana Ruto. Wewe nyorosha Kenya. Yes. Kama kuna mtu Jakaranda hii ataleta kinyokonyoko tutadiri na yeye. No swali. Akuwe MCA. Yataja jina ya mtu. Akuwe MP. Akuwe governor. Akuwe raia. Usilete kinyokonyoko kwa Ruto sahihi. Leta swali yako. Member Munyoko floor. Yes. Ukiweka kitu, wacha kuweka Jakaranda. Tuwa for example na wewe. Jakaranda si wewe. Sema ni unayakuambia. Yes. Ukiita Jakaranda. Yes. Mimi niko Jakaranda. Hata mimi niko da. Yes. Mimi niko da. Sema mimi kama Mkisi. Mimi. Sema sisi. Mimi kwa sema sisi. Sisi. Mimi. Mimi kwa niaba ya Jakaranda. Yes.
ninasema hivi bila uoga. Yes. Saa hii president ni William Samoei Ruto akisaidiwa na Raila Amolo Odinga, ingine ni hot hair. Na kesho asubuhi tunaapisha deputy president Kithure Kindiki. Ukisikia vibaya nunua msumari kilo moja ukule leo jioni. Asante sana.